tunakuja kuona sasa hapo zamani paka alipokuwa na ugomvi na panya. Kipindi paka alipokuwa akijisifu. Na panya akaona sasa hii ni makosa. Paka amenizidi sasa. Paka amezidi kunisumbua. Paka alikaa, akajificha, akaenda kuchukua mazoezi ya hali ya juu huku paka akiboeka kumtafuta. Ndipo paka akaona sasa, ha, kumbe unakaa hapa. Fungua, hapo nje. Babarai, mimi nipo ni mnoma sasa. Unaona hisi kuna maso? Wewe una maso gani wewe? Unijui, ngoja kuonyeshe. Enda. Chance time. Huko na madharau sana. Wewe unajua mimi ni mtu wa Bukoma. Mbona msuri hakuna? Na nyingine hamuna. Msuri ni hamuna. Okay, ngoja nione sasa, ngoja na mimi niende. Nikachukua mazoezi haya nyua. No. Tabara hii imekuwa ni ngumu sana. Sasa twende. Weka down. Babara hadi kapi? Kananiweka chini. Ngoja nianze za kufanya mazoezi ya kweli. Babara ngoja nikuache uone mtu nafanya mazoezi. Kuna nini tena? Babara ishakuwa munoma sasa. Munoma babara ananipiga push up na kidole. Weka. Hivyo ndugu mtazamaji, basi utakapoona video hii usiache kusubscribe ili upate kuona na nyingine tena. Basi hivyo paka atakuja kugonga na wewe, atakugonga mingi sana. Kwa hiyo inabidi subscribe uone vyenye panya naye atakuja kumgongako paka. Panya atarudiga kumgongako paka, ila tutajuaje? Subscribe hapo chini na weka alama ya kengele. Asante.